mbunge analipwa mshahara wa milioni 3.8 kwa mwezi. Anapata posho milioni 8 kila mwezi. Jumla milioni 11.8. Akiwa kwenye kikao analipwa posho ya kikao 240K kwa siku na posho ya kujikimu 120K kwa siku. Jumla ni kama 360K. Bunge la bajeti litakaa kwa miezi mitatu. Akihudhuria vikao vyote atapata milioni 32. Wastani wa milioni 10 kwa mwezi. Kwa hiyo hii miezi mitatu ya bunge la bajeti mbunge ana uhakika wa kukunja milioni 22 kila mwezi. Sambamba na hayo, anapewa mkopo milioni 90 kwa ajili ya gari na bima ya afya daraja la kwanza inayomruhusu kutibiwa yeye na familia yake ndani na nje ya nchi. Anapewa lita 1000 za mafuta kila mwezi. Vyote hivyo havikatwi kodi. Mtumishi mwenye mshahara wa 200,000 anakatwa kodi. Anakatwa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF au PSSF. Anakatwa bima ya afya. Lakini mbunge mwenye karibu milioni 12 kwa mwezi na marupurupu kibao hachangi chochote kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Hachangi kodi wala hachangi bima ya afya. Baada ya miaka 5 mbunge huyo huyo anapewa kiinua mgongo cha milioni 240 ambacho hakuwahi kukatwa kuchangia hata mwezi mmoja. Je, pesa hizi za kiinua mgongo anazolipwa zinatoka wapi kama alikuwa hakatwi? Jibu ni kwamba zinatoka kwa Watanzania masikini, including wale wanaolipwa 200,000 kwa mwezi. Halafu mbunge mmoja bila aibu anademka eti Watanzania walipe tena kodi kwa kutumia simu zao. Yeye anaita kodi ya uzalendo na ameshauri ilipwe kila siku. Yaani kila ukiamka unakatwa kiasi fulani cha pesa kwenye simu yako kama kodi ya uzalendo. Wabunge walipaswa kuonyesha mfano wa uzalendo. Wakatwe kodi kwenye mishahara yao na posho zao zote. Mbunge akiangalia salary slip yake anaona gross salary ni milioni 11.8. Lakini net salary ni milioni 7. Akatwe bima ya afya, akatwe pension pia. Hapo atakuwa na adabu na ataongea lugha moja na wananchi. Maana atakuwa na feel kile wananchi wake wanakifeel. Na akipoteza ubunge akiwa na miaka 30, asubiria hadi afikishe miaka 60 ndipo apate mafao yake. Wale wanaopoteza ubunge wakiwa na miaka zaidi ya 60 ndio wapewe mafao yao kwa wakati. Na wapewe kwa kadri walivyochangia kwenye mifuko ya hifadhi za jamii. Kama alikuwa anakatwa 500,000 kwa mwezi kwa ajili ya pension, ina maana baada ya miaka 5 atakuwa amechangia milioni 30. Hiyo ndiyo haki yake, lakini asipewe hadi afikishe miaka 60. Huu ndo uzalendo tunaoutaka kwao. Sio wanatutungia sheria za kipumbavu alafu wao wanajiondoa kwenye sheria hizo. Wanakuwa na dunia yao, halafu wakishavimbiwa nyama choma na dompo wine wanabweka kuhusu uzalendo. Uzalendo gani wakati umezuia fao la kujitoa kwa vijana masikini, waili wewe unavuta mshiko kila baada ya miaka 5? Halafu hawa Watanzania unaotaka walipe kodi ya uzalendo kupitia simu zao ni Watanzania wapi? Hawa masikini au kuna wengine? Tanzania ina watumiaji wa simu za mkononi milioni 40. Kati yao wa Tanzania milioni 8 matumizi yao kwenye simu hayafiki fedha za kitanzania shilingi 1000 kwa mwezi. Yaani kuna Watanzania milioni 8 ambao ndani ya mwezi mzima hawawezi kutumia buku kwenye simu. Hawa ndio wanataka kukamuliwa kodi ya uzalendo na mijitu inayolipwa milioni 12 kwa mwezi. Upumbavu mtupu. Mheshimiwa Waziri, ni kuombe pamoja na serikali kwa ujumla na mkoa wako. Waziri wa fedha hayuko hapa. Fee ya ada ya simu. Miaka yote tunapigania mapato ya simu. Ethiopia miradi mikubwa inaendeshwa na ada na tozo katika simu. Tukitoa